Niko tunaarifiwa kwamba vijana katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori, sasa wameacha kujishughulisha na uchimbaji wa dhahabu kwenye migodi na kujihusisha na ukulima wa mchele. Wanasema kwamba uchimbaji dhahabu umesababisha vifo vya wengi wao, kama anavyotueleza Shali Simiu. Vijana 1040 katika eneo hilo wametengewa ekari 15 kuwawezesha kupanda mchele. Wengi wao wana matumaini kuwa mwelekeo huu utawaimarisha na kuwawezesha kujikimu kimaisha. With the land being virgin for many years, we hope that the harvest is going to be good. Kulingana na takwimu, vijana 10 hupoteza maisha yao katika migodi nyakati za mvua, jambo ambalo limechangia uamuzi huo. The youth are going to divide. Yeah, the acreages. They're going to divide amongst themselves and they plant the rice and they harvest. Through that is kind of sensitizing the community that actually this project is good and it need to be embraced. Kaunti ya Migori ina idadi kubwa zaidi ya vifo vinavyotokana na uchimbaji kwenye migodi. Shali Simiu, Runinga ya Citizen.